Naring majali Richi majali ya bai Rere unamupau Sio uraisi Kuenda kazi kuenda na hende Na hende Nizi similani Hai Nizi similani Hai Nizi similani hey. Wana kule Bai unahenza Gaga maheuzi gomupa Una henza mramata kumbira na kambire. Kwa zoazo kunana na honane. Na honane. Bai yuyu yunaanzie kuko nduguze ni atsano wawa. Bai una henza vivire rohuze ovyo gasia. Una mala wosi nukalambega kuchemuka na wachemuke. Na wachemuke. Pati chemuka bai una mala jere jere kubigwa na zibigwe. Na zibigwe. Zichibigwa bai. Una mala mutanga nazi kulala na ulale. Na ulale. Sia sehenza kwenda nyika kwenda nene. Na ene. Aba tumia similani. Hai. Akaya similani. Hai. Akaya similani ye. Yeah. Ye. Haya peho mbibe na zombole Na yuyu mana yuyu vivirero yuyu uwezo Bea weze chila chitu yuyu Kwa salama salamini Kwa mazo sini za machena macharifu zubo yere Uchi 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 Na vivi Raila unakupa Uhumanye sisi achonyi Uwe mwana wachichonyi vivi Uzipe wazi inandiwe uwezo Uweze chila chitu Ahaswaye ni kuhaswa na mazi kisha na uchi siu Uu ndo uchi wa chitamaduni ndo uchi wa chenyeji Na haswaye achipewa zina Zina siri kumramata nari mramate Nari mramate Nimbele kuyumba na yumbe Na yumbe Nimbega kuchemuka na chemuke Na chemuke Mizi similani Hai Mizi similani Hai Komazo siza mizi chenda kuhasana ziase Ziase Sichi hasa huna mala peo mbaya kwenda nyika kwenda na yende Na yende Mbula siya chonyikunya na inye Na inye Mizi similani Hai Mizi similani Hai Mizi similani hey.